Leo tunajifunza somo la nane, vizazi kutoka Nuhu mpaka Ibrahimu. Habari za mchana wote. Nafurahi kuwaona ninyi nyote. Hatukuwa na mafunzo ya historia ya ukombozi juma lililopita kwa sababu hatukuwa na ibada. Tumerudi tena. Natumaini mko tayari leo kujifunza neno la Mungu. Natumaini kila mmoja wetu anacho kitini. Hebu ninaweza kuona. Leo tunajifunza kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 10. Tutajifunza kizazi kutokea Nuhu mpaka Ibrahimu. Habari inapatikana kutoka mstari wa 10 mpaka 26. Tumesoma mstari wa 10 tu. Habari hii hasa inahusu mtoto wa kwanza wa Nuhu, yani Shemu. Lakini imepewa kichwa cha kizazi kutoka Nuhu mpaka Ibrahimu, ili kukuonyesha kuwa habari hii imeunganishwa na vizazi vilivyotangulia tulivyojifunza katika Mwanzo sura ya 5. Mnakumbuka tuliona habari hii ya vizazi kutoka Adam mpaka Nuhu. Sasa habari hii inaungana na vizazi hivyo kutoka Nuhu kwa mtoto mpaka kwa mtoto wake Shemu. Kutoka Shemu kuendelea mpaka Ibrahimu. Habari hii ni muhimu sana kwetu kwa sababu kama Wakristo sote tunajua na kuamini kuwa sisi ni uzao wa Ibrahimu wa kiroho. Amen. Kwa hiyo kizazi hiki kinaishia kwa Ibrahimu. Hivyo kiroho ni moja kwa moja kinaunganishwa na sisi. Ibrahimu ni nani? Ibrahimu ni baba yetu wa imani, kama Mungu alivyomuita Ibrahimu kwa jina na kumtoa katika nchi yake. Ndivyo alivyotuita kila mmoja wetu kwa jina lake. Ndio maana katika Isaya 43 mstari wa kwanza Mungu anasema, nimekuita kwa jina lako. Kwa hiyo usifikiri kuwa upo hapa kwa bahati mbaya au kwa chaguo lako au kwa sababu kuna mtu alikulazimisha kuwapo hapa, bali upo hapa kwa sababu alikuita kwa jina lako. Ni kila mmoja wetu hapa anasema wewe kwa jina lako uwe hapa. Katika Waibrania sura ya 2 mstari wa 16 anasema, maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hii inashangaza sana, sivyo? Maana yake ni kwamba Mungu hatoi msaada kwa malaika, bali anatoa msaada kwa wazao wa Ibrahimu. Na ndivyo tulivyo sisi, ni wazao wa Ibrahimu. Ina maana kwamba tunapohitaji msaada tutaliitia jina la Bwana naye atatusaidia. Sasa tutakwenda kuanza na kizazi hiki. Tunaanza na Shemu. Lakini kama nilivyotangulia kusema, nimemweka Nuhu ili kuunganisha na vizazi vilivyotangulia. Katika Mwanzo sura ya 5 mstari wa 32, Nuhu alimzaa mwana wa kwanza Shemu akiwa na miaka 500. Na kama tulivyosoma sura ya 11 mstari wa kwanza, naye Shemu alimzaa mwanae Afaksadi miaka 2 baada ya Garika akiwa na miaka 100. Na huu ndio mwanzo wa kizazi hiki. Kwa hiki kizazi kilianza baada ya Garika. Kilianza miaka 2 baada ya Garika. Je, ni jambo gani muhimu tunalopaswa kujifunza katika kizazi hiki? Jambo la kwanza, kupungua ghafla muda wa kuishi kwa mwanadamu. Kuna kupungua kwa muda wa kuishi katika kizazi hiki. Karibu watu wote ndani ya kitabu cha Mwanzo sura ya 5 tuliyowasoma waliishi miaka 900.
Nuhu aliishi miaka 950. Lakini sasa katika kizazi hiki, baada ya gharika kupita, maisha yanapunguzwa ghafla. Wala sio miaka miwili, wala kumi, bali imepunguzwa zaidi ya nusu au karibu nusu. Kuna maeneo makuu mawili katika kizazi hiki ambayo kupungua kwake kwa maisha kunaonekana. Moja ni baada ya Shemu, na punguzo la pili ni baada ya Eberi. Shemu aliishi miaka 600 na Eberi aliishi miaka 464 tu. Eberi aliishi miaka 464, lakini mwanae aliishi miaka 239. Karibu miaka nusu yake ilikuwa imepunguzwa. Sasa kwa nini mambo haya yalitokea hivi? Tukio la kwanza ni Shemu, na hii ilikuwa baada ya gharika. Gharika ilibadili kila kitu. Baada ya kutokea gharika, kulitokea mabadiliko makubwa sana katika dunia. Tukisoma Zaburi 104 mstari wa 6 mpaka wa 8, Biblia inasema, uliifunika kwa vilindi kama kwa vazi, maji yalikuwa yakisimama juu ya milima. Kwa kukemea kwako, kwa sauti ya radi yako, yakaenda zake kasi, yakapanda milima, yakateremka mabondeni, mpaka mahali ulipo yatengenezea. Gharika ilipotokea, usifikiri tu kuwa ilikuwa mvua kubwa inayonyesha kutoka juu, kwa sababu tukisoma katika sura ya Mwanzo 7 mstari wa 11, Biblia inasema, chemichemi na vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu na madirisha ya mbinguni yalifunguka. Unajua kwamba maji yako chini ya ardhi. Unafahamu hilo? Maji tunayonunua katika chupa huchimbwa kutoka chini ya ardhi ili kupata maji yaliyo safi. Kwa hiyo kuna maji chini ya ardhi. Hivyo maji yaliyo chini vilindini yalipanda juu. Ndivyo tunavyoambiwa katika Mwanzo 7 mstari wa 11. Ilitokeaje basi? Ilitokea kama vile tetemeko la nchi. Tetemeko la nchi linapotokea, huruhusu maji ya chini ya ardhi kupanda juu. Hayo yalikuwa ni mabadiliko makubwa sana yaliyotokea wakati wa gharika. Katika mistari hii inatuambia kuwa milima ilishushwa chini, na milima mirefu ilifunikwa, na mabonde yalikuja juu. Yaliyokuwa mabonde yalipanda juu na kuwa milima. Hebu fikiri jinsi ambavyo inchi ilipinduliwa, ya juu kwenda chini, ya chini kwenda juu. Na hili lilitokea katika ulimwengu wote. Kwa mfano, mwaka 2011, unaweza kutafuta hata katika mitandao tukio la tsunami lililotokea Tokyo, Japan. Kulikuwa na tetemeko kubwa la nchi. Wataalamu wanasema kutokana na tukio hilo la tetemeko la Tokyo, Japan, muhimili wa dunia uliumba kidogo sana, kiasi kwamba hatuwezi hata kuuhisi. Lakini uliweza kuleta maafa kama yale makubwa namna ile. Sasa tufikirie kwamba iliweza kuleta athari kwa ulimwengu mzima kwa namna ile. Ilikuwaje? Yalikuwa ni mabadiliko makubwa na ya ajabu kabisa. Kwa hiyo ulimwengu kabla ya gharika ulikuwa ni mahali pazuri pa kuishi. Ulikuwa ni ulimwengu wa kuwafaa wanadamu, maisha ya wanadamu kuishi. Ndiyo maana waliishi muda mrefu. Lakini baada ya gharika kutokea, mambo yote yalibadilika. Kufuatana na Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22, wakati wa baridi na wakati wa joto ulianza baada ya gharika. Kwa hiyo majira
na nyakati vilibadilika. Hali ya hewa ilibadilika. Na hali ya hewa katika anga iliharibiwa. Mambo haya yote yalitokea wakati huo. Kwa hiyo, mara baada ya gharika, maisha ya wanadamu yalipunguzwa. Kwa nini gharika ilitokea? Gharika ilikuwa ni nini? Gharika ilikuwa ni hukumu juu ya dhambi. Kama tusomavyo Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5, anasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani. Ina maana kwamba uovu ulijaza dunia kwa kiwango kikubwa, ni karibu na kufunika nchi. Hivyo ndivyo dhambi zilivyoijaza nchi. Kwa hiyo gharika ilikuwa ni nini? Gharika ilikuwa ni hukumu ya Mungu juu ya dhambi. Dhambi ilikuwa ni sababu kubwa ya kupunguzwa kwa muda wa maisha ya mwanadamu. Dhambi ni sababisho kubwa. Biblia inatuambia wazi kabisa kuwa tunapotenda dhambi, hatuwezi kupokea baraka za kuishi muda mrefu. Kwa mfano, Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3, hivyo ndivyo alivyosema Mungu kabla ya gharika kutokea. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Mistari hii ina maana gani? Inasema kuwa wanadamu wametenda dhambi sana. Roho ya Bwana itawaacha kwa sababu ni nyama. Maana roho yao imekufa. Kwa hiyo roho wa Mungu atawaacha. Ndipo anasema miaka yao itakuwa miaka 120. Anachosema hapa ni kwamba sasa Mungu ataendelea kupunguza miaka yao ya kuishi pole pole mpaka kufikia miaka 120. Mungu anaweka kikomo cha maisha ya mwanadamu ambacho hataweza kukivuka. Anafanya pole pole, lakini katika kizazi hiki tuna matukio makuu mawili yaliyotokea. Kushuka kuliendelea tena na tena. Mwisho Musa alikufa na miaka 120. Yusufu alikufa na miaka 110. Yoshua alikufa na miaka 110. Iliendelea kushuka polepole. Hata Daudi, kufikia Daudi, alikufa akiwa na miaka 70. Na hapo ndipo tulipo hata sisi leo. Tunakufa miaka 70 au 80. Tukiishi zaidi ni miaka 90 mpaka 100. Lakini Mungu amesema hatutavuka miaka 120 kwa sababu wanadamu wameanguka katika dhambi. Hivi ndivyo ilivyotokea. Kwa mara ya kwanza, gharika ilisababisha upungufu mkubwa wa maisha. Jambo la pili, mara ya pili ilikuwa ni kutokea kwa peregi. Kuanzia wakati wa maisha ya Peregi na kuendelea. Baba yake Peregi alikuwa ni Eberi, aliyeishi miaka 464. Lakini mtoto wake Peregi aliishi miaka 239, katika kizazi kimoja hicho hicho, kiasi cha miaka iliyopungua ni zaidi ya 120. Kuanzia Peregi na kuendelea. Sio kwamba alikufa mapema alafu baadaye ikaenda mpaka 400. Baada ya Peregi ilishuka chini mpaka 200 kwa mfululizo. Kwa nini mambo haya yalitokea? Nini kilitokea katika siku za Peregi? Tunaposoma katika vizazi na kuhesabu miaka yao, tunagundua kuwa katika kizazi hiki Peregi alikuwa ndiye mtu wa kwanza kufa. Peregi alikuwa mtu wa kwanza kufa kuliko wote. Peregi alikuwa wa kwanza. Sasa tujaribu kuhesabu miaka ya kizazi hiki. Tutaanza na Nuhu, halafu anakuja Shemu mwanaye. Shemu alimzaa mwana wake ni miaka miwili baada ya gharika.
yani alimpata mwanawe Arfaksadi miaka miwili baada ya gharika. Tutaanza kuhesabu miaka wakati wa gharika. Mambo yote yalianza baada ya gharika. Kwa hiyo tunaanza kuhesabu wakati wa gharika. Miaka miwili baada ya gharika, Arfaksadi alizaliwa. Tunamwona huyu Arfaksadi aliishi miaka 35 akamzaa Sera. Sera aliishi miaka 30 akamzaa Eberi. Eberi aliishi miaka 34 akamzaa Peregi. Peregi aliishi miaka 30 akamzaa Reu. Reu aliishi miaka 32 akamzaa Serugi. Serugi aliishi miaka 30 akamzaa Nahori. Nahori aliishi miaka 29 akamzaa Tera. Na Tera aliishi miaka 70 akamzaa Ibrahim. Hii ni miaka ambayo kila moja alimzaa mwana. Kutokana na haya, tunaweza kujua ni lini walizaliwa. Ni lini Peregi alizaliwa? Unajumlisha miaka ya Arfaksadi, Sera na Eberi. Utapata kwamba alizaliwa mwaka 101 baada ya gharika. Na Peregi aliishi miaka 239. Ukijumlisha na 101, utaona kwamba alikufa mwaka 340 baada ya gharika. Kwa hiyo ukijumlisha miaka hii kwa hawa wote, utaona kuwa Peregi alikuwa ndiye mtu wa kwanza kufa katika kizazi hiki. Alikufa hata kabla ya Nuhu. Tukisoma Mwanzo sura ya 9 mstari wa 28, Biblia inasema, na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. Gharika ilitokea Nuhu akiwa na miaka 600, na aliishi miaka 350 zaidi baada ya gharika. Kwa hiyo Peregi alikufa mwaka 340 baada ya gharika, au alikufa miaka 10 kabla ya kifo cha Nuhu. Tena kwa maana nyingine, Nahori alikuwa mtu wa pili kufa. Tukijumlisha miaka hii, Nahori alizaliwa mwaka 193 baada ya gharika, akaishi miaka 148. Tukijumlisha tunapata miaka 341. Kwa hiyo alikufa mwaka 341 baada ya gharika. Tunaona kuwa Peregi alikufa mwaka 340 baada ya gharika. Na mwaka uliofuata Nahori akafa. Kuna sababu kwa nini mambo haya yalitokea namna hii? Hatuwezi kuamua wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Ni Mungu anayeamua. Ni kwa nini Mungu alimchukua Peregi kwanza kisha Nahori? Ni lazima kulikuwa na sababu. Hao wengine waliendelea kuishi baada ya wao kufa. Hili lina maana gani? Ni kwa nini Peregi alikuwa wa kwanza kufa katika kizazi hiki? Ni kwa nini kupungua kwa miaka ya kuishi namna hii kulianza na Peregi? Jina la Peregi lina maana ya mafarakano au matengano au mgawanyiko. Kama tulivyotangulia kujifunza katika vizazi kuhusu maana ya majina zilivyo na maana muhimu kwetu. Kwa hiyo hata maana ya jina la Peregi ina umuhimu mkubwa. Ni nini kilitokea katika siku za Peregi? Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 25, Biblia inasema, Eberi alikuwa na wana wawili wa kiume. Jina la wa kwanza ni Peregi, maana katika siku zake inchi iligawanyika, na jina la nduguye ni Yoktan. Jina la Peregi lilisababisha kugawanyika kwa nchi.
anasema katika siku zake inchi ligawanyika sawa sawa na maana ya jina lake. Ina maana gani kwamba katika siku zake inchi ligawanyika? Anaposema inchi ligawanyika ni ule udanganyifu wa tukio la mnara wa Babeli. Kugawanyika kwa nchi. Inazunguzia juu ya mnara wa Babeli. Kwa nini? Mwanzo sura ya 11 mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema, basi Bwana akawatawanya kutoka huko, waende usoni pa nchi yote. Wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo, jina lake likaitwa Babeli. Maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Na kutoka huko, Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Mungu aliwatawanya. Mungu alichafua lugha yao. Haya ni matokeo ya mnara wa Babeli. Mnaukumbuka mnara wa Babeli, sivyo? Mnara wa Babeli ni ule ambao watu walikuwa wanaujenga kufika mbinguni. Kusudi lao lilikuwa ni nini? Kusudi lao lilikubwa sana, lilikuwa kujilinda na gharika nyingine endapo itatokea tena. Na kufanya hivyo walikuwa wanajitengenezea jina au umaarufu. Walitaka kuwa watu maarufu. Lakini huu ulikuwa ni upinzani kwa Mungu. Kimsingi mnara huu ulikuwa na maana kwamba kutokea kwa gharika Mungu hakutenda haki, ndivyo walivyosema. Mungu amekuwa mkatili. Asingepaswa kutufanyia sisi namna hii. Kwa hiyo hatutamwamini tena wala hatutakuwa naye tena, tutajiokoa wenyewe. Lilikuwa ndio kusudi kubwa la mnara wa Babeli. Waliungana pamoja na kujenga mnara huku wakinajisi jina la Mungu. Mungu aliwaangalia kutoka mbinguni akasema, nitakwenda kuwachafulia lugha yao ili wasiweze kufanya kazi hii. Alishuka na kuchafua lugha yao, hivyo hawakuweza kuwasiliana, na hivyo ujenzi wa mnara ukasimama, na ndipo wakatawanyika kwa sababu lugha yao ilikuwa imechafuliwa. Na hiyo ndiyo maana ya kugawanyika kwa inchi katika siku za Peregi. Katika siku za Peregi, haya yalitokea na watu kuanza kutawanyika kufuatana na lugha zao. Biblia inaposema inchi ligawanyika siku za Peregi, ina maana kuwa Peregi alikuwa ni mtu muhimu aliyeshiriki kujenga mnara wa Babeli. Kwa hiyo Peregi alishiriki katika kazi ya uovu, kazi ya dhambi. Inchi iligawanyika kwa vipi? Kwanza ni kwa sababu ya lugha, na kwa sababu aliichafua lugha. Ikiwa watu hawawezi kuwasiliana kwa lugha, pia hawawezi kuishi pamoja. Kila watu waliongea lugha yao moja, walikwenda njia moja. Haikuwa sababu ya lugha peke yake, bali pia kwa ajili ya imani. Na leo tutaona ilivyotokea. Kulikuwa na kundi dogo la watu lililojitenga kwa sababu ya imani, ambao hawakutaka kushiriki kujenga mnara wa Babeli. Kwa hiyo hawakugawanyika kwa sababu ya lugha tu, bali hata kwa namna ya imani. Hata Yesu alisema haya yatatokea katika Luka 12 mstari wa 51 mpaka 53. Anasema, je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Huyu ni Yesu anasema hivi. Watafarakana baba na mwanawe na mwana na babaye. Kwa nini? Ni kwa sababu ya imani katika Yesu. Wengine watamwamini Yesu, wengine hapana. Hivyo watafarakana. Yesu alisema itatokea hivyo. Ilitokeaje katika siku za Peregi? Tunaporejea katika historia, tunaona kwamba baba yake Peregi
na vizazi vyao walikuwa ni watu waaminifu na walitaka kuilinda imani yao. Sasa walifanyaje? Baba yake Peleg, yani Eberi, na wazao wake wa imani waliondoka na kusafiri kwenda mbali na mahali pale walipojenga mnara wa Babeli. Labda huenda Nuhu na Shemu na Eberi walikuwemo. Watu hawa waaminifu waliondoka pamoja kwenda mahali ambapo wangeendeleza imani yao bila kupata mateso. Tunayajuaje haya? Elimu ya uchunguzi wa mambo ya kale imegundua maandishi ya kale katika mawe huko nchini Syria. Tunaiona Syria katika siku hizi ndani ya taarifa za habari mara nyingi sana, ambayo ni Aleppo, ni mji wa Syria. Kuzunguka mji huo zilipatikana mbao zilizoandikwa zikielezea habari za ufalme ulioitwa Ibla. Katika maandishi hayo yanaeleza kuwa ufalme huo ulianzishwa na mtu aliyeitwa Eberi, ambaye ni baba yake wa Peleg. Kwa hiyo Eberi aliacha mji wake na kuondoka kwa sababu watu hawa walikuwa wanamnajisi Mungu na kumpinga Mungu na kuwatesa watu ambao hawakushiriki katika kazi yao ya kujenga mnara. Kwa hiyo waliondoka ili kulinda imani yao. Walivuka mto Frat na kwenda nchi ya Syria na kuanzisha ufalme wao wanaoweza mahali ambako wanaweza kumwamini Mungu kwa uhuru. Huo ulikuwa ni ufalme wa Ibra. Jambo la kufurahisha ni maana ya jina la Eberi katika Kiebrania. Maana yake ni mmoja aliyevuka, sawasawa na maana ya jina lake. Aliacha mji wake akavuka mto Frat na kwenda mahali atakapoiendeleza imani yake kwa uhuru. Na mtoto wake Peleg, sawasawa na maana ya jina lake ambao ni mafarakano, alisababisha nchi kugawanyika katika siku zake kwa sababu walimpinga Mungu kwa mnara wa Babeli. Kwa hiyo maana ya majina katika Biblia yana maana kubwa na ni muhimu sana. Eberi alivuka mto Frati ili kutafuta ufalme mpya, Nuhu na Shemu wakiwa pamoja naye. Watu hawa kama tunavyowaona katika vizazi, wote waliishi muda mrefu. Walipokea baraka za kuishi maisha marefu. Kwa nini? Ni kwa sababu walijitenga na dhambi. Kwa hiyo kupunguzwa muda wa maisha ni moja kwa moja kunahusishwa kupunguza maisha ya kicho na imani, kumcha Mungu na kumwamini Mungu. Jambo la pili tunaloiona, Nuhu na Abraham waishi kwa pamoja au kwa muda mmoja kwa muda wa miaka 58. Unakumbuka kuwa Nuhu na Ibrahim walitengana kwa muda wa vizazi 10. Toka Nuhu mpaka Ibrahim pana vizazi 10. Lakini kwa sababu Nuhu aliishi muda mrefu, aliweza kuiona imani ya Ibrahim. Katika Mwanzo 9 mstari wa 28 na 29, neno linasema, na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. Siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950. Akafa. Naona? Sasa, kwa mara nyingine tena, tufanye mahesabu haya. Tuangalie kuzaliwa kwa Ibrahim. Gharika ilitokea, na miaka 2 baada ya gharika, Arfaksadi alizaliwa akiwa na miaka 35. Sela alizaliwa, huyo Arfaksadi akiwa na miaka 35 ndipo Sela alizaliwa. Na Sela akiwa na miaka 30 alimzaa Eberi. Na Eberi akiwa na miaka 34 alimzaa Peregi.
Peregi akiwa na miaka 30 alimzaa Reu. Na Reu akiwa na miaka 32 alimzaa Serugi. Serugi akiwa na miaka 30 alimzaa Naholi. Naholi akiwa na miaka 29 alimzaa Tera. Tera akiwa na miaka 70 alimzaa Ibrahim. Ukijumlisha hiyo miaka yote toka mwanzo paka mwisho unapata jumla ya miaka 292. Kwa hiyo Ibrahim alizaliwa mwaka wa 292 baada ya gharika. Na Nuhu aliishi miaka 350 baada ya gharika. Ukitoa unapata miaka 58. Kwa hiyo waliishi kwa pamoja kwa muda wa miaka 58. Hawa ni Nuhu na Ibrahim. Huu ndio ufunguo. Kwa nini Mungu alimwacha Nuhu muda mrefu namna hii? Ni kwa sababu alitaka Nuhu amrithishe imani yake, airithishe imani yake kwa Ibrahimu. Tatizo ni kwamba baada ya Eberi, kuanzia Peregi, watu hawa wote walipoteza imani yao. Kwa hiyo hata Ibrahimu angeweza kupoteza imani vile vile. Ndipo kwa hiyo kwanza Mungu aliwawezesha hawa mababa kuondoka na kisha kumwita Ibrahim kutoka mji wake na kumpeleka Harani ili kuwakutanisha na Nuhu, Shemu na Eberi. Tukisoma Yoshua sura 24 mstari wa 2, Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ngambo ya mto. Maana yake Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Naholi, wakaitumikia miungu mingine. Yani Tera baba ya Ibrahim na wengine wote walitumikia miungu mingine. Tatizo kubwa lilikuwa kwamba Ibrahim alipozaliwa, Eberi na wengine waaminifu walikuwa wameondoka. Maana wako kule. Kwa hiyo Peregi alikuwa ndio mtu mkuu katika eneo lile. Alikuwa mtu wa umri mkubwa. Na watu wote wakubwa kwa Ibrahim walikuwa ni waabudu sanamu. Ibrahim asingeweza kujifunza jambo lolote kutoka kwao. Hii ndio sababu Mungu aliamua kumwita na kumtoa Ibrahim. Tukisoma Mwanzo 11 mstari wa 31 anasema, Tera akamtoa Abraham mwanawe na Rutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abraham mwanawe. Wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanani. Wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Tunaposoma fungu hili tunaona kuwa Tera ndiye chanzo cha kuondoka. Tera ndiye aliyeanza kuondoka na ndiye aliyemchukua Ibrahim kuondoka naye. Lakini tunajua Mungu alimtokea ni Ibrahim na wala sio Tera. Hasa kwa nini mstari huu umeandikwa kwa namna hii? Ni kwa sababu wakati huo katika jamii mtu asingeweza kuondoka peke yake. Alihitaji kuwa na kibali cha baba yake na kuondoka pamoja naye. Lakini siku za leo tunaishi tofauti na wakati ule. Lakini hapo kwanza haikuwa hivi. Kama tulivyoona nyuma, Tera alikuwa mwabudu sanamu. Hakumwamini Mungu. Hata kama Ibrahim alimwambia kuwa Mungu amenitokea na kuniambia kuwa kwa nini kuniambia kwamba mimi naondoka. Kwa nini Tera aliweza kumkubalia? Naamini kuwa huenda ni kwa sababu tulizungumza mwanzo hapo kwamba Peregi alikufa ghafla miaka ya mapema. Alafu Naholi alikufa mwaka mmoja baadaye. Peregi alikufa
mwaka 340 baada ya gharika, na Naholi alikufa mwaka 341 baada ya gharika. Wakati huo Abraham alikuwa na miaka 48 au 49. Hebu fikiria, hatujui kuwa ndivyo ilivyokuwa, lakini inaweza kuwa hivyo. Tufikirie kama ingewezekana kuwa hivi. Fikiri kuwa Peleg amekufa mtu mkubwa katika eneo hilo, amekufa ghafla baada ya Nuhu, alafu mwaka unaofuata Naholi anakufa akiwa na miaka 148, ndiye mdogo kuliko wengine, amekufa. Alafu Abraham anasema, Mungu amenitokea, ameniambia niondoke. Unafikiri moyo wa Tera ungekuwaje? Ungeshituka au vipi? Angeweza kufikiri kuwa labda nitakuwa mtu wa kufa iwapo nitakubali hivyo. Ndivyo ilivyotokea. Mungu alimtaka Abraham kuondoka, na Tera alikuwa amejaa hofu ya Mungu kwa yale yaliyokuwa yanaendelea kutokea kwa mababu zake. Kwa hiyo waliondoka pamoja na kwenda Harani karibu na Ebe, ule ufalme wa Ibra kwenye mji wa Europe. Kwa hiyo Ibrahim aliondoka kati ya umri wa miaka 48 au 49. Nuhu alikufa Ibrahim akiwa na miaka 58. Kwa hiyo alikuwa na miaka 9 au 10 ya kukaa pamoja na Nuhu ili kujifunza mambo ambayo Nuhu aliweza kumfundisha. Hatujui kwa uhakika kwamba walionana, lakini ndivyo inavyoonyesha kwa Ibrahim alichochewa imani yake kutoka kwa Nuhu. Unafikiri Nuhu alifanya nini baada ya gharika? Aliishi kwa miaka 350 kabla ya gharika. Alitumia muda wake wote kujenga safina. Lakini baada ya gharika alifanya nini? Biblia inatuambia kuwa Nuhu alikuwa ni mhubiri. Tukisoma waraka wa pili wa Petro sura ya pili mstari wa 5, Biblia inasema, wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7 hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Nuhu alikuwa mhubiri wa haki hata kabla ya gharika. Kwa hiyo hata baada ya gharika ndio kazi aliyoifanya. Alihubiri neno la Mungu. Alikuwa na mambo mengi ya kukifundisha kizazi kilichofuata. Kwa hiyo Ibrahim lazima alimsikia Nuhu akihubiri. Na Ibrahim lazima alimsikia Nuhu moja kwa moja pamoja na Eberi, Shem na mababa wengine wote. Hii ndio sababu Mungu alimwacha Nuhu kuishi muda mrefu ili kwamba aweze kukifundisha kizazi kingine. Kuhitimisha somo hili ni kwamba ni jambo gani muhimu sana katika vizazi hivi tunaloweza kujifunza? Nalo ni neno moja tu la kutengwa. Ni kwamba maisha ya Ibrahimu yalikuwa ni maisha ya kutengwa, kwa sababu dhambi ilikuwa imeingia katika kizazi hiki. Kwa hiyo alihitaji watoto waaminifu ili kuwatenga na ulimwengu wa dhambi. Kwa maana hiyo Mungu alimuita Ibrahimu aliyekuwa anaishi Uru, mahali ambapo inadhaniwa ndipo mnara wa Babeli ulijengwa. Ibrahim alikwenda eneo hili katika ufalme wa Ibra. Kisha Ibrahim alifuata na kukaa Haran, mahali ambapo waliweza kuwasiliana. Mungu alimhamisha Ibrahim katika mji wake kutoka Uri mpaka Haran ili kukutana na Nuhu, ambaye angemfundisha mambo ya imani aliyoyahitaji. Hii ilikuwa ndio sababu kubwa au kiini cha kutengwa kwake. Kama tulivyotangulia kujifunza,
kuwa Adam alitubu na kuirithisha imani yake kwa Lameki. Na Lameki alirithisha imani yake kwa Nuhu. Nuhu alijifunza mambo yote kutoka kwa Lameki. Na Lameki alijifunza kutoka kwa Adam. Alijifunza kuhusu bustani ya Eden, kuhusu nyoka, alivyo wadanganya hata wakala matunda ya mti wa mema na mabaya na kadhalika. Alijifunza hayo yote. Hatimaye imani ya Nuhu ilihamishiwa kwa mwanae mkubwa, yani Shem. Ndipo katika Mwanzo sura ya 9 mstari wa 26 neno linasema, akasema na atukuzwe Bwana Mungu wa Shem, na Kanani awe mtumwa wake. Anaitwa Mungu wa Shem. Hapa inadhihirisha kuwa imani ilitoka kwa Nuhu kwenda kwa Shem. Kutoka kwa Shem ilikwenda kwa Eberi, mtu aliyevuka mto kwenda kuanzisha ufalme wake mpya. Tunasoma katika Mwanzo sura ya 10 mstari wa 21. Biblia inasema, naye Shem ambaye ni baba wa wana wote wa Eberi na ndugu mkubwa wa Yafeti akazaliwa wana. Hapa tunaona kuwa Shem ni baba wa wana wote wa Eberi. Tuliona kuwa Shem alimzaa Afaksadi. Afaksadi alimzaa Sela. Sela alimzaa Eberi. Biblia inaviruka vizazi kama viwili, moja kwa moja mpaka kwa Eberi. Hii inaonyesha kuwa imani ya Shemu ilihamia kwa Eberi, na Eberi alivuka mto ili kuilinda imani yake, na hatimaye imani hii ilihamishiwa kwa Ibrahim. Katika Mathayo 22 mstari wa 32 tunasoma kwamba Yesu alisema, mimi ni Mungu wa Ibrahim, kama alivyosema kwa Shemu, na Mungu wa Isaka, na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Ndipo tunaona sasa kuwa imani imehamia kwa Ibrahim. Mwisho wake, katika kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa 3, Biblia inasema, wakasema Mungu wa Ibrania amekutana nasi. Huyu alikuwa ni Musa alipokuwa akiongea na Farao, wakati Farao alipouliza huyo Mungu ni nani. Ndipo Musa alijibu kuwa Mungu wa Ibrania amekutana nasi. Anatumia neno wa Ibrania. Ni nani Mwebrania wa kwanza? Huyo ni Ibrahim. Katika Mwanzo sura ya 14 mstari wa 13, mtu mmoja aliponyoka akaenda akampasha habari Abraham Mwebrania. Hii ni mara ya kwanza neno hili la Ibrania linatajwa katika Biblia. Neno Ibrania chanzo chake ni kimoja na jina Eberi. Maana ya Waibrania ni nini? Ni yule aliyevuka mto. Hiyo ndiyo maana ya Ibrania. Leo Mungu anaitwa Mungu wa Waibrania. Waibrania ni nani? Ni watu waliovuka mto au bahari mpaka ng'ambo kujitenga na dhambi za ulimwengu huu. Hivi ndivyo alivyofanya Ibrahim, na ndivyo alivyofanya Eberi. Hivi ndivyo Mungu anatutaka kufanya sisi leo, tukiwa watoto wa kiroho wa Ibrahim. Basi sisi ni watoto wa ukoo wa Kiebrania. Tunatakiwa kujitenga kando na ulimwengu tunaoishi leo. Ndio maana tunakusanyika kanisani. Hili ndilo kusudi la ibada au kuabudu. Hili ni eneo ambalo Mungu amelifanya, amelitenga na dunia, ili kutuhakikishia kuwa hivi ndivyo watoto wateule wanapaswa kuwa. Tukiwa Waebrania wa kweli wa kiroho, wote ambao watapokea imani kupitia sisi, imani itarifishwa mpaka kizazi kingine.
Hivi ndivyo vizazi vya kibiblia vinavyotufundisha. Mtiririko huu unaendelea tangu Adam alipotubu, na ilikuwa karibu na kukatiliwa mbali, lakini Mungu akaingilia kati na ameendelea kusimama kati tena na tena mpaka Yesu alipokuja, na ameendelea mpaka wakati wetu wa leo. Mambo haya moja kwa moja yanalenga maisha yetu sasa. Ndivyo mambo yanavyoendelea. Sisi ni sehemu ya muunganiko huu, na tunahitajika kuendeleza muunganiko huu mpaka kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo mara ya pili. Ni matumaini yangu na maombi yangu kwamba tukiwa ni watoto wa kweli wa Ibrahimu, tutajitenga sisi wenyewe na ulimwengu huu. Jambo la pili, kuwa waaminifu na kuirithisha imani yetu na neno la Mungu kwa kizazi kingine kijacho. Amen. Tuombe. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa neema yako. Leo tumejifunza juu ya vizazi katika Mwanzo, na jambo kubwa ni kujitenga. Mungu ulimtenga Ibrahimu kutoka mababa wenye dhambi ili kukifanya kizazi cha kweli kiendelee kutoka kwa Ibrahimu na vizazi vyake. Leo tunakushukuru sana kutuita na kuwa wa uzao wa kiroho wa Ibrahimu, ili na sisi tujitenge na kizazi cha dhambi kinachotuzunguka. Hata kama tumekuwa tukiishi katika ulimwengu wa dhambi, utaiangalia mioyo yetu ili tujitenge kikamilifu na kukaa katika maisha ya utakaso, ili kuendeleza uzao huu mpaka Yesu utakaporudi. Tunakushukuru sana kutuita na kutupa neema na kututumia kila mmoja wetu kwa makusudi mema. Sasa tunatoa sadaka kwako kwa sababu tumejaa shukrani, ingawa hazitoshi, lakini tunatoa kwa mioyo yetu na kwa imani, na kwamba utapendezwa na sadaka zetu na kubariki kila mikono iliyotoa, ili kwamba tutoe vitu zaidi vya kukutolea katika maisha yetu. Tunakushukuru sana na tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo. Amen.